kuna sababu ambayo imefanya Junior siwezi kuhudhuria moja kwa moja mojawapo ya birthday party ya Kim. Ni kwa nini basi Junior siwezi kuenda wakati tunafahamu fika? Hiyo si kitu ngumu ambayo ingeweza kutokea kwa yeye kuweze kuelekea pale. Junior alisema kwamba ana kazi nyingi. Na mpenzi mtazamaji, niweze kuelezea kinangobaga ni kwamba huenda Junior ameamua kuwa mtulivu sababu hataki kuweza kuzidi kutazama mambo ambayo yatakuja kuweza kumkera mbeleni. Na kuna kitu ambacho unafaa kuweza kufahamu, Hakim anazidi kumnyemelea sana beki, na hii inazidi pia kumkwaza Junior. Angalau Junior anazidi kuambiwa maneno, ingawa yeye bado hajakuwa mtu wa kuzidi kuchukua mkono na kuanza kureact, anazidi tu kuwa mcalm. Na kuna kitu ambacho Maureen aliweza kumwelezea kuhusu Hakim, akamwambia Hakim ni mtu mzuri, mstaarabu. Hii iliweza kumkwaza sana Junior sababu unavyofahamu kwamba mpenzi mtazamaji, Junior amekuwa zaidi akizidi kudefend mapenzi ya beki, na hii ni kuonyesha hadharani kwamba moja kwa moja anapaswa wezi kuwa makini sababu Hakim ameanza kutuma mistari kabambe sana kwa beki, na hii itakuja kuweza kufanya mapenzi ya hawa wili kuwa bure kabisa.